Mtazamaji, taarifa zinazotufikia kwa sasa ni za kuwapa matumaini wana chuo kikuu cha Moi, wanafunzi wanaosomea katika chuo hicho, ni kwamba mkuu wa chuo hicho Mr. Kosgei amekuwa akifanya mikutano na baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu ya chuo hicho. Kwa mikutano hiyo ni katika kujaribu kupambanua ama kulitatua swala hilo lilokuwepo kati ya wafanyakazi wa chuo hicho kutolipwa mishahara yao kwa mapema. Kwa hiyo wanajaribu kuona kama wanaweza wakalitatua tatizo hilo. Lakini shida iliyopo ni kwamba tena kunaweza kuongezeka karo za wanafunzi, kwa tena inaweza kuwa ni mzigo kwa wanafunzi wa chuo hicho. Kwa hiyo ni kujipa hopes, mimi pia mmoja wao nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi, basi ni kujipa matumaini kwamba chuo hicho kikafunguliwa mapema, lakini pia wasituongezee karo kwa sababu inakuwa ni upande wa kutumiza kwa upande wetu. Cha kufanya wewe ni kusubscribe hapo ili niweze kukusukumia mastori muda wote